Mtazamaji wa Esther TV, karibu katika chaneli yetu, na hii leo nakuletea historia ya wilaya ya Tarime iliyoko katika mkoa wa Mara nchini Tanzania. Wilaya ya Tarime ni miongoni mwa wilaya sita za mkoa wa Mara. Wilaya hii ilianzishwa mwaka 1930 wakati wa utawala wa ukoloni wa Mwingereza. Ilijulikana kama North Mara, ikiwa ni sehemu iliyokuwa wilaya ndogo ya Musoma, yani Musoma Sam District. Kiutawala, kiongozi wa wilaya kwa wakati huo alijulikana kwa cheo cha afisa wilaya, yani district officer, kwa kuwa cheo cha mkuu wa wilaya, yani district commissioner, hakikuwepo. Cheo hicho cha district commissioner kilianzishwa Septemba 1940. Bwana Anthony Sileri ndio alikuwa kaimu afisa wilaya wa kwanza tarehe 3 mwezi wa kwanza 1930. Mkuu wa wilaya, yani district commissioner, ambaye ni Bwana A. Abeli, alianza mwaka 1960 hadi alipoteuliwa Bwana Shabani Muhamedi tarehe 29 mwezi wa 3 1962 kuwa mkuu wa wilaya, yani area commissioner, akiwa mzalendo wa kwanza Tanganyika kuteuliwa katika wadhifa huo kwa waraka namba BM mkwaju CM mkwaju vol nukta 1 mkwaju M wa tarehe 3 mwezi wa 4 1962 na kutangazwa kwenye gazeti la serikali la Tanganyika Standard tarehe 30 mwezi wa 3 1962. Lameki M. Lima aliteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa halmashauri ya wilaya, yani executive officer, cheo ambacho sasa kinajulikana kama mkurugenzi mtendaji wa wilaya, katika mabadiliko yaliyofanywa na serikali baada ya uhuru. Wilaya ziliundwa upya katika vipindi viwili vya mwaka 1962 hadi 1963. Tangazo la serikali namba 179 la tarehe 26 mwezi wa 4 1963, wilaya za North Mara na South Mara ziliundwa upya zikiwa na muundo tofauti na ule wa awali, zilizoongozwa na area commissioner badala ya district commissioner. Pamoja na kuundwa kwa wilaya mpya, bado kuliendelezwa jina la North Mara, ikiwa tarafa 8 na kata 34. Lakini mwaka 1971, vikao vya 5 katika ngazi za wilaya na mkoa vilipendekeza majina mapya ya wilaya kuwa na halmashauri ya wilaya, kama ilivyo North Mara District iwe Tarime District na North Mara District Councilor iwe Tarime District Councilor. Mapendekezo yaliridhiwa na serikali kwa barua kumbukumbu namba C mkwaju elo 40 mkwaju vol nukta IV mkwaju 50 ya tarehe 8 mwezi wa 9 1971. Chimbuko la jina la Tarime limetokana na jina la mlima Tarime. Kiutawala, wilaya ya Tarime iligawanywa katika tarafa za kichifu na kata kwa kuzingatia mkao wa koo ili kurahisisha shughuli za kiutawala. Kazi hii ilifanywa kati ya mwaka 1947 na 1957 na Bwana Igram, aliyekuwa mkuu wa wilaya wakati wa utawala wa Mwingereza. North Mara District Councilor ilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 4 1962 baada ya kuidhinishwa na bunge, ikiwa na tarafa 8 na kata 34. Lakini tarehe 1 mwezi wa 7 2007 wilaya ya Tarime iligawanywa kuwa wilaya mbili za Tarime na Rolia. Katika mgawanyiko huo, tarafa 4, yani Nyancha, Girango, Luoimbo na Suba, kata 21 na jimbo la chaguzi la Rolia zilikwenda wilaya mpya ya Rolia. Tarime ikabaki na tarafa 4, yani Inchage, Inchugu, Inano na Ingwe, na kata 20 pamoja na jimbo moja la uchaguzi la Tarime. Mwaka 2007 ilianzishwa mamlaka ya mji mdogo wa Tarime
na mwaka 2013 mamlaka ya mji mdogo ya Tarime ilipanda hadhi na kuwa halmashauri ya mji. Wilaya hii ina kilomita za mraba 1791.504. Kati ya eneo hilo, kilomita za mraba 270 ni eneo la hifadhi ya mbuga ya akiba ya Lamani, yani game reserve. Eneo linalotumika kwa shughuli za kilimo, ufugaji na makazi ya watu ni kilomita za mraba 1521.504. Na hii ndio historia ya wilaya ya Tarime mkoani Mara nchini Tanzania. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.